Pur mane weche mag siasa oganda Abagusii mabende koro nitiere gwenge mag Kuria County ma Migori. Koro nyaka gie sani wuok oko mar nene gidhi siro moluo Raila Odinga e yiero mabiro. Oganda go maloyo 300 motele kod Nyanguto Openda kod Samuel Njege ne oromo Isbania kendo koro wacho ni kaka Abagusii gise guro motegno pok margi sirikand Raila kendo koro gibiro miyo ombulu. E seche kamano bende nolose nyasi no jagoro wa migao mar chendo mar jopiny Nelson Marwa osingo ne jo Kenya ni obilo seikore mar timo tijgi e yo mowinjore kendo maneno ni koro yiero no otim e yo makare. Marwa nogolo siem ne jogo ma bende koro chano donjore e weche go mago mag maundu kaachiel kod timbe njore ni koro ibiro kawnegi ondamo mar chik. Kuria ina host communities zote za Kenya. Leo wameamua kwa kauli moja wote, hata wale walikuwa wanaenda UDA wamesema vile President Uhuru Kenyatta ameelekeza kule inchi inaendelea sasa hivi ni azimio. Mnaona wote, so hii community ya Wakisii wa Kuria, tunawaita Wakisii wa Kuria, wameamua kwa na mnaona miaka yao ni wazee wale wanashikilia jamii kwa sub county zote ine. Ntimaru sub county ile President Uhuru alitupatia, Kegonga sub county, Kuria West sub county ambayo ni Kehancha na Mabera sub county. They represent all the sub counties. Na wameamua kwamba watatoka nje waongee na family zao, waongee na Wakuria wenzetu wenzao, waende nje wazambaze the gospel. So from today there is going to be fireworks. Mnaona there is going to, hakuna mtu kulala, na ile security imewekwa Kuria. Nasikia kuna mbunge mwingine hapa akouda anatisha watu. Nasikia ameitisha bunduki kutoka somewhere. Anatembea na magari na maguns. Serikali itaangalia hiyo. Anatembea na magari na maguns, anatisha watu. Nataka kuhakikishia wananchi kwamba serikali iko macho, itaangalia hiyo, na wale wanatisha report immediately, serikali itachukua hatua. But wale jire communities zote zinaishi Kuria, tunataka kuzihakikishia amani. Kuria haijawahi kuwa na vita. Hatujawahi kuwa na vita since 1992 all the way. Communities zote zikipata shida zinakimbilia hapa, tunawakaribisha. Hayo ndio maamuzi. Hii inaitwa declaration ya Wakisii wa Kuria. Yes. Ndio. Kuria, Kuria Kisii declaration in Kuria. Yes. Mark this date and we are not going back. Niliwaambia mimi nitateremka hapa na nikiteremka is fireworks. Baba tunampeleka State House asubuhi na mapema. Wembe. Wembe, wembe wa meze. Wameze wembe. Yeah. By saa tatu baba ndiye president vile President Uhuru ametuelekeza. Yes. Na tena tumesema hatutakubali viongozi waje kutumia Kuria kutukana president wetu. Ajaribu, wajaribu tena. Yoyote atakaye kuja kutumia Kuria kuinsight wa Kuria, kuinsight wananchi kutukana president wetu, we are going to deal with that guy head on. Siko hivyo. Tuko nyuma ya Mkuria anayeishi Kuria na kufuata mwelekezo wa serikali yetu. Na serikali yetu moja kwa moja tunayejua inaenda kuingia kwa State House sio nyingine wapendwa. Msidanganywe. Ni Azimio. Tumekubaliana kama Wakisii wanayekaa Kuria kwamba ni Azimio na rais ni Raila Amoro Odinga.